ufungwe kabisa na kuweke huru, maana naweza yote. Mungu usijali, Mungu atakupa mtoto mzima. Unasikia mama? Eh? Usiogope. Yesu atafika kwako. Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, naombea watu wako Bwana wa majeshi, naomba dawa yako isionekane kwa macho ya binadamu. Bwana ishuke juu ya maisha yao, wakuse wapone magonjwa, wepushe matatizo mbalimbali ambayo yamezuka kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape uzima Bwana, waguse wanaogonjwa mgongo, waguse wanaogonjwa tumbo, waguse wanaogonjwa kichwa, waguse wanaogonjwa miguu, waguse wanaotatizika kwa njia mbalimbali. Bwana waguse, wape uzima. Naomba uponyaji wako ushuke juu ya maisha yao, na watembee wakimsikia huru, maana wewe ni huru ndani ya roho. Sande. Sisi ni Kristo Yesu, Bwana waweke huru katika jina la Yesu Kristo. Namwombea mama huyu, Bwana wa majeshi, usaidie ukumbuke, ukafanya salama, uwe baraka wake, Bwana utendeshe mema. Naombea watu wadogo wape akili na ufahamu, Bwana waguse, wapone magonjwa, wape kusoma vizuri, waendelee vizuri, waheshimu sabato, Bwana waheshimu mahitaji yao, wape akili wasome, wafikie lengo katika jina la Yesu Kristo. Tota ya sasa. Amen. Mungu awabariki.